Mnyonge alalamika kuporwa ardhi Ilemela. Namuomba Mama Samia kokote aliko, naomba tusaidie tupate haki yetu, hiyo haki walioiweka kwa huyo yale hapa, sisi hatuna tahati. Halmashauri ya wilaya Ilemela mkoani Mwanza inatuhumiwa kupora kiwanja namba 1840 kilichopo Buswelu A, mali ya Mathias Lubango, ambacho kwa sasa imekiuza kwa mtu mwingine bila ya ridhaa ya mmiliki huyo. Wakazi wa mtaa wa Mbogamboga manispaa Ilemela mkoani Mwanza wakizungumza na waandishi wa habari wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa kiwanja hicho ili mmiliki wake apate haki. Kwa mujibu wa maelekezo ya familia na majirani, eneo hilo lililoko Buswelu A linamilikiwa na Mathias Lubango maarufu Kipara, ambaye kwa sasa amekimbia makazi yake kutokana na hofu ya vitisho na kukamatwa mara kwa mara. Yaani mimi niko huko kijijini huku na nimejaribu kujificha huku kufuatana na mateso ambayo nasumbuliwa hapo. Yaani kuna watu wananisumbua sana, watu wa hali hizi hao. Yaani upande kama huyo mama Grace mara analetewa manoti. Tatizo lenyewe, yaani kusema tu ule ukweli, hao watu ni kama yeye anataka kunidhulumu tu. Hapo ndo kwangu kabisa. Na mimi mwenyewe nilinunua pale mwaka 2003 nikanunua kama shamba. Lakini cha ajabu, ile miaka yote nimekaa pale naambiwa 2024 naambiwa ni eneo la uwazi. Sasa mwisho nikawaambia, jamani, shida ni nini? Kuondoa uozo ulioko pale halmashauri, akiwemo Grace huyo pamoja na Omoro ambaye ni tatizo kubwa. Kutoa vitisho kwa wananchi wakati huo anajua wazi kwamba anafanya forgery kwa ajili ya kuwadhulumu wananchi, basi sisi wananchi hatutavumilia swala hilo. Kwa hiyo tunachoomba tu waziri mkuu, rais pamoja na idara zingine hizi, ofisi ya mbunge pamoja na DC ambao tayari mpaka sasa hivi tunao ushirikiano, basi waingilie kati, waondolewe wale watu ili wasiendelee kuleta shida sana kwa wananchi. Serikali watu wanaichukia kwa sababu ya mazingira ya viongozi hawa chini ambao wanamchafulia rais, jina lake wanamchafulia wakati anatenda kazi. Kwa sisi kama wakazi, wananchi ambao tunapenda haki na serikali yetu ni serikali sikivu ambayo inasikia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa nyie waandishi wa habari mtusaidie kupaza sauti ili kila mtu aliyoko katika mamlaka husika aweze kuona namna ambavyo watu ambao sio waaminifu wanapindisha haki. Watu wanakosa haki zao kwa sababu ya mambo ya ujanja. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mbunge pamoja na rais wa nchi Mama Samia ambaye anasema ni kazi na utu. Basi utu uonekane, watu wapewe haki zao ili kupunguza malalamiko na watu wajenge imani zaidi na serikali. Katika wilaya hii ya Ilemela, halmashauri ya Ilemela, kitengo cha ardhi huwa ni watu ambao nafikiri wako juu ya, kama vile wako juu ya hizi mamlaka. Wanafanya vitu vingi sana kama hivi katika wilaya hii ya Ilemela. Kikao fulani tulikaa na mkuu wa mkoa aliondoka kabla ya huyu, kikao cha wananchi ambao alikuja kusikiliza kero, lakini alikutana na kero 99% alisema Ilemela kero yake ni ya ardhi tu. Juhudi ya barabara hizi zilipoanza, mzee akaambiwa abomoe, akaletewa barua na akaletewa notice. Ilianzia mtaa huu na wanaofuata nyuma yake nao mpaka sasa hivi sehemu zingine bado zina X, wakabomole. Ipo maisha huku wakarudi upande wa huku. Yeye hafiki mwisho, alikuwa hafiki mwisho. Alikuwa anafikia katikati hapo ambapo walimwekea kigingi alafu wakaja wakikiiba usiku. Mke wa Lubango anayefahamika kwa jina la Sharifa Salehe amesema eneo hilo walinunua mwaka
walinunua kwa Makoye Mshelela mwaka 2003 na mwaka 2015 eneo hilo likapimwa kupitia upimaji shirikishi. Hata hivyo, baada ya barabara ya lami kujengwa, inadaiwa watu kadhaa walianza kumzonga mmewe wakimtaka awauzie eneo hilo, mmoja wao akiwa mtumishi wa halmashauri hiyo. Mama huyo anaeleza wamekuwa wakipokea nyaraka mbalimbali wakiwataka kupisha eneo hilo. Nyaraka ya kwanza ikidai ni kupisha ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Nyaraka ya pili ilidai eneo hilo ni hifadhi ya barabara. Ya tatu ikiwa tangazo la kuuzwa kiwanja hicho. Ni kufuatilia eneo langu, naambiwa eneo limeachwa wazi la serikali za mitaa. Mara eneo limeachwa wazi ni eneo la wazi, mara eneo linatangazwa. Unaona, baada ya hapo mimi nikawaambiaje, basi zitolewe zile hatua za barabarani, zile zinazobaki nipatie eneo langu, na penyewe hawataki tena. Grace huyo mkuu wa idara ni mtu mbaya sana. Mkuu wa idara ndio alitaka kuja hapa kununua, tukakataa. Baada ya kukataa ndio vikatokea hivyo vigezo vya kuja kuvunja hapa. Hapa wamevunja tarehe 20 mwezi wa 5 saa 9. Ndio wamekuja wakavunja hapa, leta giredarao wakavunja. Wanaoingiza humo wanaenda wanawaachia huko mbele, wakamchukua baba wakampiga na yeye wakaenda naye ukamwachia huko mbele. Baadaye baba alivyorudi akukata tamaa, akaenda tena kuongea nao. Alivyoenda tukaanza kuona magari yanakuja meupe, yanapaki hapa, yanakuja yanamletea vitisho. Sasa leo tunashangaa linakuja gari lilikuwa limepaki upande ule kule. Ni mbaba anatuambia ile eneo ameuziwa na hati kapewa, na wakati hati baba kafuatilia tokea 2015 wanamnyima. Kila akienda wanamwambia hati haipo. Serikali ndo ameingiza mgogoro kwa wananchi, kwa sababu badala wao kutatua mgogoro wa hapa, hao ndo wanaingiza mgogoro, kwa sababu hiki kieneo hapo mpaka pale ni eneo la mtu binafsi. Eneo kingine ilichobaki ni safe road ambayo ni barabara, manake hakuna nafasi ya mtu kuuziwa. Badala yake halibomoa eneo la mtu kuongeza upana ile kiwanja na hii safe road ili uwe eneo la kiwanja kumuuzia mtu. Sasa hii eneo kwa haraka ikitolewa ile sehemu wa huyu mwenye nayo, sehemu no baki sio sehemu za kuuza, ni sehemu ya safe road ya barabara. Ikaja barua nyingine tena inadai tuondoe makazi tena katika hili eneo. Basi tukawa ni wa kuhangaika kama hivyo, vikaanza na vitisho. Ikapita lami, ilipopita lami likaja ni katapira na hisi likaja likaanza kubomoa hapa haya mazingira. Sisi wengine tukawa tumeenda kujitafutia 100-200, tunakuja ndo tunakuta mwisho wa eneo wa tukio hili. Akizungumza mara baada ya kusikiliza mgogoro huo uliowakutanisha walalamikaji pamoja na wataalamu wa idara ya ardhi wanaotuhumiwa, mkuu wa wilaya Ilemela Amiri Mkalipa amekiri kuufahamu mgogoro huo na kuelezea hatua ambazo zitachukuliwa. Mimi nimehitaji ofisi ya mkurugenzi ni kwa maana ndio custodian wa ardhi hiyo, yeye ndo anamiliki hiyo ardhi. Kwa hiyo wao wataipangia matumizi kwa vile ambavyo wao wanaona inafaa. Kwa hiyo nimeituma timu yangu kesho saa 4 watakutana pande zote, waende sasa wapime na wawaite watu waliowauzia, kwa sababu hata huyu kipara ameuziwa na mzee ambaye yupo. Kwa hiyo aje mzee Mesha aliyefidiwa na serikali, aje na huyu mtu aliyeuza, kwa sababu nimebaini hawa waliouziwa eneo, nimewauliza mlinunua eneo kubwa gani, wanasema tulinunua shamba. Hii ni Tanzania Habari.